Gisi Femi amekwambia hapa kuna mashindano. Na wakati tunazoea mara nyingi wakiweka aswa wasanii wa Burundi pakikuwa afishi, si tunaita hiyo afishi. Sawa. Msanii akija, unakutana msanii mwingine wa Burundi, mara nyingi tunapenda kusema mtamfanyia hivi, mimi nitaingia kushinda huyo. Msanii akija lazima ni ndugu. Ni wewe kumuonesha umesahau madancers. Chukua na kupatia wangu. Umesahau, kuna kitu umesahau kwa sababu ni mgeni anakuja. Hauna mtu wa kamera. Nani photo itakuwaje? Msanii lazima muandalie. Wewe msanii mwingine, andalia mwenzako ili asipate aibu. Na yeye pia kuna kitu atakwambia Natasha ama msanii wa akili. Huyo huyo mgeni atakwambia kuna vitu viwili au yarekebisha, kwa sababu labda nchi yetu iko juu kidogo, ama sisi kwa muziki tumeshazoea hivi. Ni hivyo, tusikuwe na tabia za kusema. Na ndio maana umeuliza hiyo swali Landry, kusema Natasha tumuonesha Femi kama uko queen of the stage. Never. Mnajua kama niko queen na mnajua kama niko malkia wa stage, sio kumuonesha Femi, naonesha mafans. Watu wanakuja. Femi tayari ni mimbaji, yeye ni queen. Anajulikana aje kama sio queen wa muziki. Mpaka afike hapa Burundi. King kaka vile vile. Ni kusema tutafanya show nzuri kwa pamoja kwa sababu tuko sehemu moja. Hicho kitu wasanii wajue. Msanii akija, basi aanze kusema ule alimshinda huyu, huyo alifaa hivi na kwa kidene msanii kaandika ama mamoto na nini. Hakuna moto. Hapa ni upendo baridi. Ni upendo. Hao wamekuja, tumewakaribisha. Femi sema atakosea, mimi nasiriki, nitakasirika. Mimi nikikosea Femi lazima kasirike. Na ndio maana kabla ya kwenda stage tunaomba. Wasanii wengi wanaomba. Mungu nisaidie niwapatie mashabiki. Watu watakuwa kuja kula, kunywa, kuona show wateke bila Tanzania. Wategemee kitu kizuri kutoka kwa hii timu yote naona hii tuko hapa. Tutafanya kitu kizuri sana. Tuko wasanii wakubwa. Lazima tuoneshe ukubwa wetu. Ili mwaka kesho wakifanya vizuri pia, ama tukifanya vizuri, warudi. Wataza rudi hata kwa baki, basi sisi tutasema Pasaka. Kubeliki. Wataza rudi hata sijui kwa sherehe fulani. Wataza waita kama rais, president ataza waita. Wataza tutaza kufanya show sehemu nyingine, kwa nini? Hatuko kwa mashindano kabisa. Wategemee kitu kizuri kitatoka kwa Natasha na Femi Uno na King Kaka na J-Hub. Leo tunashikisha mpaka kesho. Sherehe inaanza sasa.